وإن له عندنا لزلفى وحسنى مآب هذا هنا لا يسلو إلينا بالنفس ولا بالواسطة لا قدرة له ما لا يسلس إلينا بحال من الأحوال وجدنا له نورا شيئا في الناس فلما رايناه اكبرناه وقطعنا ايديهن قلنا حاشا لله ما هذا بشرا ان هذا الا ملك كريم يا عبد الله لقد ترك الله علينا وان كنا لخاطئين ان الله اصطفى عليكم ولده بسطا في العلم والجسم والله يؤتي له من يشاء شاكرا من جزاه هذا او الى صراط مستقيم فاذا باب وقوه وجده من الصالحين واتاه الله الملك والحكمه ورفعناه مكانا عليا وكرمناه نجيا وكان عند ربه مرضيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا أعداؤنا لا يسلو إلينا بالنفس ولا بالواسطة لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال الذين
نحن لولاك مسلمين
وسدى عجمهم علينا صدق الاحاديث التي روينا فارزقهم اللهم قاسينا انا دعوناك استجب امينا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم الله يا حي قوي يا قديم الله يا علي يا عظيم لا ينبغي للقول ان يعلونا الباجي الباقي فلا ينعدم المعصي أكرمه ليس لنا سواك من يا حمينا إنا دعوناك استجب أمينا الله يا الله يا الله الله يا وارث أنت العبد الله يا باعث أنت الأحد يا مالك الملك الإله الصمد لا كف لا والد لا ولد كف إذا عنا فقد أوذينا إنا دعوناك استجب أمينا الله يا الله يا الله يا من جل الله يا مالك الحسيب الله يا قريب يا رقيب المستعان السامع المجيب المستعان السامع المجيب إنا دعوناك استجب أمينا الله يا الله يا الله اللهم اغفر لنا ولعبدك المسلم الضعيف يوسف ابن إسماعيل نبهاني مؤلف هذا التوسل وادخلنا واياه الجنه من غير سابقه عذاب وارسل الى روحه ثواب هذه الفاتحه امين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم اغفر لأمة محمد والحمد لله رب العالمين. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء
فعلم ما
Sasa nikasema maalum ndio kwa sheberele. Lakini nimeagizwa na kamati na bani niwataje kwa sawa kwamba ndio watakaohusika kwa bani. Nimtaje msaidizi akiwa mzee wa bani, mwanzilishi wa haya aliyekiwa bani kwa Muhammad Ayubu. Emwa bani lazima aonekane pale akishamelele. Akifuatana ndugu yake naye mwalimu. Akifuatana na katibu mkuu. Akifuatana na zeni Sheikh Abdallah Ayub ndio da mwenyewe ya akifuatana na mzee Halifa. Mzee Halifa. Baadaye mtaambia kwanza mzee Halifa. Baadaye mfuatane. Mwenyekiti wa bodi pia simame pale. Pia nimtaje mtoto wa marehemu mzee Ahmad Bakari. Amemwaga ndugu zake nyingi hapa, misaada yake nyingi imeonekana mbali. Kwa hiyo mtoto wake naye asimame pale apandishe. Wa mwisho nimeelekezwa nimtaje katibu wa Shamsul Duha. Hapa kaje mashabiki lakini sema hivi. Haiko thabiti. Hapa ndio mashabiki sio? Mashabiki. Hapa kaje mashabiki mzangu na. Sio. Haya, sababu kala. Takatuzo. Bismillah. Auzu bismillah. Wewe amdio huko. Toka hizi za mlio. Kwa sisi wa bendera hii
ambayo tumeirithi kwa sababu ya Allah sababu ya Sheikh Muhammad bin Ayub baada ya kuondoka kwake sisi tukafuatilia tukawa tunasema maneno kama haya kwamba hiyo ndio tunapoipandisha kwanza ni sehemu kwetu hukumu hii ina maana gani kwetu kwamba ndio hii ndio tutafikiri na bahasa kwa kweli ili sikukuu ambayo tukipitisha bendera katika sikukuu inayotukumbusha mema ya Sheikh Muhammad Ayub pia inatukumbusha ukombozi wa Sheikh Muhammad Ayub tunakuwa tunaamini Yesu ndiye alhana wa maksida hii tumekusanya tumepata kwa bendera hii aliyoiasisisha bwana mkubwa huyu na kwa yeye mwenyewe tumekusanya tumla kana matunda ya furaha wa maksida kila mwenyea yake yanaondoka nayo kwa hapa basi amepata yabidu lana fadlulabi bilmuslimin tukipandisha bendera tukicheza kama tulivyocheza kutudhihirikia sisi fadhili za bwana mkubwa alnabii labidi yule mtu mwenye akili kubwa mwenye maoni makubwa Sheikh Muhammad bin Ayub tunamwita nabii na nabii mtu mnaona mabua na ndio ndio tukisha hapa mwani yape ndio tukunye mtoka sisi leo tuko hivi nasema miundabii mkushi mbinari awa ni hivi mnel ayuba na kusulia kwa miundabii naweza katakauliza mtu andabii nani katakauliza hivora kumeka wazi ya hivi الذي تعني به من الأيوب المشهدة نقصدية قبولة به ونقصدية شيخ محمد بن أيوب المشهدة أم بيك أنا قواته ألي قواته أنا قواته أنا أتى قواته إن شاء الله آمين وكذلك قواته وكذلك يكون يسيبا شخص محمد أيوب وزايد يكون يكون يسيبا ستة بك بموانا ويقول نسوميش وقاته ومتنبوه نامي شخص محمد أيوب ili wajia waelezewezi wao kwa kile na hakuwepo wakumona lakini mafunzo ili watakawechukua wakati waambia wezi wao na mtu wakua ikuwa nalabii mtu kwenye maona wakua mtu kwenye akili pana huyu mtu na Ayubu mtoto Ayubu huyu msemaji asema akuna hayata kujida makujida kaita shayatini dhalini kujida bidhikri mahasibu wa jadha Al-Musa wa yulamu wa ila. Asama huwa nangu wa huyu akuna hayata. Alimariza wa haiba kiwati. Akuna ambaye hayuni. Ya mamaya yuni kwa mba na uloka duniani. Kili yuko kwa kinyumba leye niye manyumba tu. Na nyumba ambayo ya mbunia. Akamariza kuhimaza wa haiba kiwati. Na kuhimidiwa ni thumi yoyote ya mtu yoyote. Amekuwa shumadiya yuni wa haiba kuwa. Hakuwake hata mnazi mbunia. Uhai wake wote kaumaliza ifida ya makuzi. Amemaliza uhai katika kumkomboa kila aliyetiwa pingu. Pingu za nani? Aida shayati lidhahiri mubina. Kila aliyekuwa katiwa pingu. Pingu za sheitani. Sheitani mwenye kuwekwa mbani na rema. Sheikh Muhammad Ayub kafanya kazi ya kumfungua pingu yoyote ambaye kafungua pingu. Nasibidhikindiri kwa mahasi kwa jenda. Kwa kuyakumbuka mema yake. Kwa kukumbuka wema wake, kukumbuka kujitolea kwake, na lilita al-Musa. Sisi tukisha mkumbuka, ndio hatuna wasiwasi. Kwa nini sisi ya letu wakishi hatuna wasiwasi kwa nina hii? Watu kuminjea kuwa, tunye shida, kwa kukuliwa, na kutukotuni kwa nini? Hatu pabariki, mbukoza zote kato kukuliwa, njea hatuna nazo, lakini tukotuli, maana yake ni kwamba, na ni taanza ukimkumbuka yeye ukiyakumbuka mema yake pale pale unapata taanza tunapata maliwazo maliwazika kwa yeye si alikuwa hivi alikuwa si mtu wa shida huyu si mtu wa kumhudumia mbona alitulia kama kazi ya Mungu na sisi na ni taanza pale pale tunapata maliwazo kwa hamna wasiwasi.